Tanzania wanachezaji wazuri sana. Lakini unajua kuna watu wazima hapo pia wamekuzidi umri. Wanajua sana mpira pia na tunachukua vitu kupitia kwa wao. Namwangalia sana Shua Boy. Hapo miaka ya nyuma Feisal Salum alikuwa akijiita Shua Boy, yani kujifananisha na Abubakar Salum kama role model wake. Jina langu naitwa Dennis Nono. Shua Boy anasema anakumbuka ilikuwa mwaka 2016. Wakati wanaenda Zanzibar na Azam FC katika kombe la mapinduzi. Wakati wapo njiani wachezaji wenzake Mudathiri Yahya na Abdalla Kheri Sebo wakamwambia kuna dogo huko Zanzibar anajua sana mpira na anamkubali kweli mpaka na yeye anajiita Shua Boy. Anasema hapo sasa alitamani kumuona huyo dogo. Bahati nzuri Agrey Morris alikuwa anajuana na uongozi wake wa timu yake ya vijana. Akawapigia simu wamwambie aje hoteli waliofikia. Dogo mwenyewe ndio huyu mnayemjua, Feisal Salum Abdalla au Fei Toto. Feisal alifurahi sana kumuona Shua Boy. Wakapata wasaa wakakaa pamoja mchana kutwa kambini na akamwambia ndoto zake ni kucheza bara tena timu kubwa. Shua Boy anasema alimpa moyo na kumwambia akaze na aongeze mazoezi. Kiukweli alikuwa ni mcheshi na msikivu sana, akatokea tu kumkubali kama mdogo wake wa damu kabisa. Miaka ikawa inaenda, lakini hawakuwa na mawasiliano sana, ila kila Feisal anapokuja Dar kwenye mechi zao lazima aende Chamanzi Cup na amsalimie, na kama kuna vitu vya kusolve kama viatu, jezi, nauli na kadhalika alimpatia. Shua Boy anasema miaka mingi baadaye Fei Toto ni mchezaji mkubwa sana katika nchi hii na pengine ni mchezaji maarufu atakunishinda mimi. Lakini heshima yake kwa Shua Boy haijawahi kushuka. Kipindi Shua Boy na wenzake wamesimamishwa Azam FC, Fei Toto ni miongoni mwa wachezaji waliompigia simu na kumuuliza, "Baba, vipi sikuoni uwanjani?" Anamuita baba kwa sababu yeye ni Feisal Salum na Shua Boy ndio Salum mwenyewe. Akamwambia njoo basi baba tufanye kazi wananchi. Leo hii ndoto za kijana mdogo aliyemchukulia kama kioo chake zimetimia na wapo pamoja na wanashinda makombe pamoja. Mwisho wa story. Usimdharau mtu yoyote katika maisha. Hujui anaweza kuwa nani kesho. Leo hii Fei Toto ni kapteni wa Shua Boy. Wakati Shua Boy anaminyana na kina yaya tu uwanja wa taifa, Feisal anasema alikuwa shule ya msingi anamwangalia Shua Boy kwenye TV. Kila laheri kijana mdogo Feisal Salum, kipenzi cha Tanzania. Hata Shua Boy akistaafu leo, hakika mrithi wake amepatikana. Asante kwa kuichagua Bongo Max TV. Jina langu naitwa Dennis Nono.